I never thought I'd see the day that I wouldn't see your face. Looking back, God, I wish I'd known that I'd love you, then have to let go. 'Cause you brought out the best in me. You always saw a light no one else could see. Now I know that you're gone, but I promise I won't forget. So thank you for all the memories, 'cause you never know what it meant to me. 'Cause you were the one who gave me peace when I had none left, held me close at my loneliest. Thanks for the memories. Here's to the memories. I wish that I could call you up, just to hear your voice, that would be enough. And we'd laugh like we're back at the start, and pretend we're not falling apart. And sometimes we would hurt each other, but you saved me from going under. We didn't last forever, but I won't forget you. So thank you for all the memories, 'cause you never know what it meant to me. 'Cause you were the one who gave me peace when I had none left, held me close at my loneliest. Thanks for the memories. Here's to the memories. 'Cause I miss you more than you know, than you know. 'Cause I miss you more than you know. So thank you for all the memories, 'cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you'll never know what it meant to me. 'Cause you were the one who gave me peace when I had none left, held me close at my loneliest. For the memories. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu
awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Haile uliyemhamisha hapa duniani mweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele mpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amina.
Mariamu Fredrick, watoto wake Spesi na Benedict, na dada zake na zake, nuclear family na marafiki, ili Mungu awajalie neema ili waweze kuwa na nguvu wakati huu. It's never easy to lose our faith. It's never easy to lose your mom. It's never easy. Never easy. Your pego kujaza, it's nearly impossible. Tuwaombee ili katika wakati huu mgumu Mungu awawezeshe, awajalie neema ya kuweza kukubali na kutembea wakiwa na matumaini. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, kifo kinatuumiza sote. Kifo kinatutisha wakati mwingine. Kifo inakuwa pigo kubwa katika maisha ya binadamu, kwa sababu inaacha pengo ambacho si rahisi kujazwa. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuchukua nafasi ya mtu ambaye ametuacha. You may say many things, lakini hiyo pengo itabaki pengo katika maisha yako. Sometimes you come to realize how important that person is, ile siku akiondoka. Sometimes we take things for granted, human beings for granted, the presence of people in our lives for granted, until that day, huyu mtu ataondoka na ataondoka forever. Na hivyo katika kifo kuna mambo kadhaa yanatuumiza sana. Yesu kila mara alipoambia wanafunzi wake, siku chache sana mimi nitaondoka kwenu, nitatiwa mikononi mwa watu, yaani nitateswa, nitafanywa bla, nitakufa. Hayo maneno wanafunzi hawakutaka kusikia. As much as we believe everybody who has a date of birth will also have a date of death, hiyo ndio ukweli wa maisha, lakini very often as binadamu denied. Nitakufa lakini sitakufa leo. Nitakufa lakini sitakufa ndani ya miaka 10. Nitakufa lakini sitakufa ndani ya miaka 20. Nani alikwambia? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujui, tumeambiwa hatujui siku wala saa. Kila mara Yesu akiwaambia wanafunzi wake, yaani mimi nitafanyika hivi katika maisha yangu, they will deny. Hawataka kusikia hiyo kitu. But then Yesu alijua anapoelekea, alitaka kuwatayarisha kwa ajili ya tukio hilo, kwa sababu alijua kifo chake kitawatatanisha, kitawasambaratisha, kitawaumiza, kitawaogopesha. Death feels like a name. Unaona kama maisha yako yamefika mwisho kwa kuondoka na mpendo wako. Sometimes it's easy to be away from that nuclear family. Hatutafeel anayofeel, lakini ukijiweka katika viatu wao ile feeling, kwa sababu karibu wote tuna experience ya kupoteza wapendwa wetu. It's very peculiar. It's a very painful thing. So ni rahisi kufeel kama wanafunzi wa Yesu walivyofeel kwamba wamefika mwisho. Lakini Yesu aliwaambia kwamba Wakristo hawapaswi kuomboleza asili hawana matumaini katika maisha. Yesu alisema, mimi nitakufa, mimi nawatangulia, lakini ninapoelekea naenda kuangalia mahali pa kuwapokea. Katika nyumba ya Baba yangu makao ni mengi, naenda kuwatayarishia mahali penu hapo. Kwa hiyo tukitoka hapa kuna sehemu ya kwenda. Kwa hiyo Wakristo sisi tunapoomboleza kifo cha mpendwa wetu, hatuombolezi asili, hatuna matumaini katika maisha, hatuna kesho. No, tunaomboleza kwa sababu mpendwa wetu ameondoka, lakini tunakuwa na matumaini kwamba yaani hataenda kupotea, bali anaingia kwa nyumba ya Baba. Msifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema katika kifo mlango wa maisha yasiyo na mwisho unafunguliwa.
Vile vile Yesu alituambia kwamba ile mbegu isiyoanguka katika ardhi na kufa haiwezi kuleta uhai duniani. Maana yake hii mbegu ya hai ilipandwa katika yetu, katika familia hii, katika jamii yetu, katika kanisa letu, na ilizaa matunda. Hai akiwa hapa alitengeneza familia yake. Hapo na watoto wawili na wengine wakazaa wa familia. Na vile vile yeye alikuwa mmoja wetu wa siku hii. Vile vile alikuwa mmoja wa jumuiya ya watakatifu wa wale waliokuwa. Na alikuwa mmoja wetu. Alikuwa si mtu wa maneno mengi, bali kwa uwepo wake aliweza kuleta tofauti katika watu. Ni mbegu ambayo ilipandwa katika familia, katika chama, katika jumuiya na katika kanisa. Na katika uwezo wake na Mwenyezi Mungu alizaa matunda, alitengeneza matawi. Kuna watu wengi walifaidika kwa uwepo wake. Kuna watu wengi walifaidika kwa maneno yake ya rehema. Kuna watu wengi ambao walisaidika na yeye. Kuna watu wengi walipata kukaribia Mungu kupitia yeye. Na yeye kupanda kama mbegu ndani ya jamii, ndani ya kanisa, haikuenda bila kuzaa matunda. Tunaona matunda yake katika kusanyiko hili. Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Kwa maana nasema, unajua Jesus has made an investment in my life and in your life. Yesu alipanda hii mbegu ya kila mtu katika dunia hii with a purpose. We are not here by accident. We are here by design by God. Katika hiyo design, katika mipango hii ya Mungu, kila mmoja amepewa kazi na Mwenyezi Mungu. Haijalishi unaishi miaka mingapi. Dada yetu ameishi miaka 48. Kuna baadhi yetu tunaishi miaka 90 but useless. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja. Yaani baadhi yetu tumebarikiwa na miaka 90 but we are just useless. Na maanisha nini? Ukipewa makaratasi ya kuandika mambo mazuri ambayo umeyafanya kivyako, maisha ya watu wangapi umeyakuza, na mambo watu wangapi umeweza kuwaleta pamoja. Pengine mabaya ya mtu yakazidi kuliko mazuri yako. Mabaya yake yakizidi, you are useless. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mtoto ambaye alikuwa kwa sura na mfano ya Mungu alikuacha katika dunia hii miaka yote. Hujaachwa, mimi sijaachwa kufanya mabaya. Nimeachwa hapa, nimepewa afya njema, nimejaliwa na mambo mengi ili niweze kufanya mambo mazuri. Mambo mazuri. Baadhi yetu hata tumeona mlango wa kanisa kwa sababu ya mazishi. Unajifanya watu baada ya kuambia ndio kanisa kwa wale Mungu yuko kanisani tu. Msifu Yesu Kristo. Ukiambia uende dini ya kwani dunia ni lazima, umebatizwa ndio na kaida ya ubatizo. Ukiambia uingie sitamie kwani mama aniombea kwani hiyo Mungu siwezi kuingia. Hebu juaje kuanzia nyumbani mpaka kanisani. Kila siku juaje. Hiyo juaje hautasaidia. Mungu amekuacha, amekupanda kama mbegu iliyo njema ili uweze kuzaa matunda. Utazaa matunda katika mazingira ambayo yanasaidia, si peke yako. Si peke yako. Na ujaumbwa na ujaachwa hapa uishi peke yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja hapo. Kila mmoja katika unasema hivi kwamba leo tunamsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani, lakini ile siku mtu anakufa pia inakuwa birthday yake kule mbinguni, siku ya kuzaliwa kule mbinguni. Kwa hiyo yeye haendi kupotea chini ya ardhi, bali siku moja tukiongozwa na imani yetu tutakutana naye katika maisha yasiyo na mwisho. Yeye ametutangulia, sisi sote tunapitia katika barabara hiyo. Pengine next week tumsifu Yesu Kristo. Au next week hatujui, si kweli? Katika safari hii hatujui nani anafuata dada yetu Maria.
kulingana na maisha ambayo tunaishi katika dini ya Kihindi. Tunasema yani kulingana maisha ambayo tunaishi, that will determine utazaliwa aje na next life. Ukiwa unaishi vizuri, unaweza ukazaliwa kwa binadamu. Unaelewa hapo? Unaweza ukazaliwa binadamu mara 7. That's right also. Lakini ukiwa unaishi maisha ya bora, unaweza ukazaliwa mbwa, unaweza ukazaliwa nguruwe, unaweza ukazaliwa kama mnyama akieleki. Unaelewa? Kila mmoja akiulize next life unataka kuzaliwa kama nani? Msifu Yesu Kristo. Msifu Yesu Kristo. Kwa moja. Mimi naomba sana. Tumuombe dada yetu. Niliomba tuwaombee kwa familia ili katika wakati huu waweze kuwa na matumaini na waweze pia kuruhusu kuongozwa na imani yao ili wasichoke na wasikate tamaa, bali waongozwe na imani na waishi maisha ya matumaini. Raha ya milele mpe Bwana, wapumzike kwa amani. Tusimame wote. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na kuwapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
fumbo la imani. Wametustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi mwenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako linaloendelea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Roho Mtakatifu wetu Leo, askofu wetu mkuu Martin Msole, askofu mkuu mwandamizi Dominic Mengichi na wakleri wote. Umkumbuke mtumishi wako Haile Mcheche Bosire uliyepita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wako huyu Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza na mwanawe, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia ya Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia kamili ya kwamba katika sakramenti ya mwili wake, kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia dada yetu Haile Mcheche afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anaishi kutawala daima na milele. Amina. Mungu ni mwema kila wakati. Basi nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku hii ya leo, na pia kumshukuru Mungu kwa maisha ya dada yetu Irene ambaye alinipatia, tumeweza kuishi naye, tumeweza kufurahi naye, na hatimaye Mungu amemuita. Tunaomba roho yake iweze kupumzika kwa amani. Amina. Pia namshukuru Padre wa zawadi ya misa takatifu
Sifu Yesu Kristo. Nashukuru nyote kufika huku kuongeza elimu tangu mdogo, na siku hiyo nilipigia simu nikaongea naye. Mimi huwa naishi Amerika, so nilipigia simu nikamuuliza pale leo kufungua duka, akaniambia nasikia choka kidogo na nauma na kichwa kidogo. Akaniambia kuwa anaweza dawa. Ilikuwa mwendo wa saa 3, lakini Amerika ilikuwa usiku, nilikuwa kazini. Kisha wakaniambia nimeza dawa, lakini kama saa 5 saa 6 akaenda kufungua duka. Basi mimi nikamwaga, nikamwambia jioni nikirudi kazini nitakupigia kama usiku vizuri na kutumia pesa ile hospitalini. Baada ya masaa mawili napigiwa simu kwa rafiki. Nilipiga sana kutoka kazini kuja nyumbani. Kwa hivyo mimi ndio nilikuja, wengine walitakia kule ndugu zangu wawili. Dada mwingine ambaye anafuata walitakia kule hawangeweza kuja. Mimi ndio nilikuja na mwenyezi wangu kufanya kuja huko. Nawashukuru ninyi nyote. Irene alikuwa ni dada nzuri, dada wa kuaminika, na alikuwa ni mtu wa haki. Na kila wakati tukiongea naye ananiambia tu wewe mfuate Mungu, manake maisha ya dunia yajulikana. Kwa nawashukuru nyote na nashukuru Mungu kwa nafasi nilipata kuwa naye. Asante.
Yesu Kristo. Majina ni Benedict Ogeto, ndiye soko kwa haya. Nataka kushukuru pia wakati kupoteza yeye. Asante. Poleni na naomba tukiwa hapo
My mother was the foundation for our family, and without her, it's difficult to know what to do or what to contribute. Choose to relate well. We are gathered here today to honor the role of my mother. Life and relationships are very simple and perfect, and my mother was a complex woman who lived life on her own terms. But today, as I look back, I choose to focus on the quiet strength and positive qualities that defined who she was. She was an incredibly hardworking person who put her energy into the things she did. She was also someone who was always ready to be helpful to those around her, often being so in her own quiet, reserved way. And we always respect her determination in her work ethic, and those are lessons I will carry forward in my own life. We try in our own ways to navigate our relationship, and though it wasn't always easy, I am grateful for the life she gave me and the foundational values she left behind. As we say our final goodbye, my greatest wish is that any struggles she faced in this life are now gone. I pray that she has found absolute comfort, quiet, and eternal peace. Rest in peace, Lord. Thank you to my wife. You are my right and God. My lesson is mine. I miss your voice. Thereafter, and one. Just this in my life. You always be with me. Thank you for the love you give so freely to everybody around me. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwanza kabisa ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo. Ni siku ya kipekee ya kusema goodbye to one of us, goodbye to one of our loved ones. Father, nashukuru kwa kutulisha kiroho, asante sana. Kwa kweli CWA tumepoteza wanachama wa nguvu. Tumepoteza Apila kwenye CWA. Few in words, but great in actions. Aileen alikuwa anaongea kwa matendo. Kwa mdomo ungemsikia, but her actions speak louder than words. Aileen joined CWA in 2018. To date, that is 8 years down the line, she's one of the pillar that even at the dinner level, hata akienda, hata deni la dinner level, she participated smartly to dinner and to the parish level. So CWA, we have actually lost a great member, a great pillar. May God grant Aileen eternal rest. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo. God is good all the time. God is good. Mimi ni moderator wa John Paul II. Mimi ni treasurer wa Paulo Son. Kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa pale ametufikisha. Tangu Irene atuache, tumekuwa tukimtayarishia safari yake, na Mungu ametuwezesha mpaka pale tumefika siku ya leo. Kwa hivyo tunasema Mungu, tunampatia Mungu asante. Pili, pia ningependa kumshukuru paroko wetu kwa misa nzuri ya wafu ambayo ametufanyia siku hii ya leo ya kumwaga dada yetu Irene. Irene alikuwa ni mwanajumuiya wetu wa John Paul II. Irene alikuwa pia ni mwanajumuiya katika zoni ya Paulo na alikuwa mshiriki wa kanisa la Kimbeni Holy Family Church. Irene tangu abatizwe 2017 amekuwa mchangamfu sana katika kanisa. Irene si mwanajumuiya tu wa John Paul II. Irene mtoto wangu wa kiroho. Mimi ndio nilimsimamia 2017. Nataka nimeingia katika kanisa la Katoliki
katika jumuiya yangu. Irene amekuwa mstari wa mbele katika shughuli zote katika jumuiya na hata katika kanisa. Irene has been there for John Paul II jumuiya kwa hali na mali. Pale tulikuwa tunapungukiwa katika jumuiya, Irene alikuwa anajaliza. Kwa hivyo, kwa kweli nimepoteza mtu muhimu katika jumuiya yangu. Nakumbuka mwisho akiniambia nilipochaguliwa kuwa moderator, Irene aliniambia, Mwanficho, usiwe na shida. Mimi niko nyuma yako kwa hali na mali. Hata wakati ambapo hutapata nafasi ya kuhudhuria hizi mikutano za kanisani, mimi niambie tu in advance, nitakuwakilisha. Lakini sasa Irene hayuko nyuma yangu, yuko mbele yangu, amekutangulia. Roho yake ipumzike kwa amani. Tukiwa katika jumuiya, Irene alikuwa anaongozwa na Mungu. Wakati mwingi alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu kusali hii sala ya wasafiri. Yaani sisi tulijua hii sala ya wasafiri ni ya Irene. Na wakati wote alikuwa anasali, akisali kwa ajili ya wasafiri wanaosafiri, alafu pia na wasafiri wa kiroho. Leo hii Irene safari yake imetimia ya kiroho. Mungu amweke mahali pema peponi. Forever in our hearts, Irene. Thank you. Siku Kristo tena. Kwa majina ni Shadrack Wafula Wakina, mwanajumuiya wa John Paul II pamoja na Lady Sister Irene. Tunasimama hapa kwa niaba ya komiti. Ya kwanza ni kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia hii nafasi kama Wakristo, kama wanajumuiya, kuwa part of na kuarrange safari ya mwisho ya mwenzetu. Ya pili pia na humble way kumshukuru Father kwa kuweza kutupatia support yake, hasa pale mwenzetu alipoaga within the first 2 hours kuweza kutulia na Father Namus alikuwa ofisini, but kwa heshima yake akatoka haraka kwenda kumwombea mwenzetu. Asante sana. Kwa maandalizi yetu hizi sherehe za mwenzetu ambaye ametuacha kama komiti, pia tunakumbuka familia hii na Ugeto. Asanteni sana kwa cooperation yenu kama Kristo, kama komiti na wote wa St. Paul Zone. Asanteni sana despite mko katika briefing session, but we are day meeting in consultation. The jumuiya members, St. Paul Zone members from 15, mmesikia maelezo yetu kama komiti kujumuika kwa Irene katika hali ya kutengeneza boma, kupika chai, kuhudumia wageni, mmeleta maziwa na kila kitu. Kama komiti tunawashukuru kwa matoleo yenu na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Wana CWA chairperson amekuwa kwa boma Irene kila siku kuungana na sisi na members wengine. Kwa hiyo kama jumuiya, kama komiti tumeona participation yenu na tunashukuru sana. Pia wanaparokia wetu wote tunashukuru kwa mchango zenu, participation. Tulipo draw budget ya mazishi kama komiti mlitusaidia kwa mchango, ili kutuwezesha pia hizi mpango zinaendelea mbele sana. Kwa behalf of the committee, asanteni sana. The Convoy team wenafanya kazi mkoa, mnafanya kazi na mwenzetu hili. We are so grateful for your participation. You have been coming, mmetusaidia mahali na mahali mkaacha kazi zenu kuweza kuungana na sisi kama komiti kupanga safari ya dada yetu na rafiki yetu. Asanteni sana. So marafiki wote, majirani, kuna wengine labda sijataja, please kama komiti ambayo ina familia na bado ina familia, tunashukuru sana na popote ambapo umetumikiwa, Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia. Ya mwisho tu kuomba safari njema wale ambao wanasafiri kwenda Kisii ili tuweze kumpumzisha mwenzetu kwa upendo. Tunaomba kwenda safari njema na Mwenyezi Mungu atulinde wote. Amina.
Tena kuongezea nao pia welfare wa Abacus Welfare Organization, Mwanaletike Family kwa michango yenu na kwa kushughulika sana katika shughuli. Mungu awabariki sana. Baada ya misa na baraka ya mwisho, tutakuwa na nafasi ya kutazama mwili hapa na baadaye tutakuwa na procession ya kuelekea kule Beste kwake nyumbani, ambapo pia majirani na wale ambao waweza kufika hapa watapata nafasi ya kuweza kutazama mwili, na baada ya yote kukamilika, safari ya kuelekea Kisii itaanza. Wale ambao wanasafiri na Ombeni tutakutana kwa boma ya elimu, pale ndipo tutachukulia nafasi zetu za gari. Tafadhali kila mtu ambaye anapanga kusafiri, gari zote tutachukulia pale bomani, hatutachukua mtu njiani. Alafu baada ya pili nilieleza kwamba wamama wote wasitabike. Kuna sala tunafanya baada ya pili. Wote wa parokia na waumini wote kwa jumla, wapatia wanafamilia wote pole kwa kufiwa na dada yetu Haile, na tunazidi kuwaombea ili Mungu awajalie neema na nguvu katika wakati huu mgumu, na tunazidi kumwombea pia dada yetu ili roho yake iweze kulala mahali pema. Raha ya milele Bwana, apumzike kwa amani. Simama. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani ya Kristo. Mocheche katika safari yake ya maisha hapa duniani, Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba Ee Bwana, umpokee huyu dada yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, Tunatumaini kuwa siku moja tutakuwa naye katika uzima mpya. I know your love flows like a river, and I could wash myself in it forever. I know there is hope in these waters, but I can't
wash myself in it forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to swim when I am drowning in my sin. Oh, Savior, please come in. Go easy on me, Father. I am still your child.